Yo wagwan, Jose hapa. Tunakutana tena kwa mara nyingine baada ya muda mrefu katika Blessed Tips and Tricks, na this time around tuko hapa. Moja kati ya vitu ambavyo watu wametaka kujua sana ni kuhusu reverb. Na katika reverb wametaka sana kujua kile kitu pre-delay na decay, like how does it work? Inafanyaje kazi? Na hili inaonekana kama watu wengi ndio wachanganya sana hapo. So wacha tuiangalie hiyo kwa siku ya leo. Twende tukacheki tunawezaje kupata sound nzuri. Kwa mfano sound kama hii. Skanki mara nyumbani, mara na gita simu yangu kiganjani. Kucheki nani naona namba ngeni, hatu waliofata kweka simu sikioni. Nasikia njo, fast njo, mimi ni Jos nipo Kariako. Weki nye njo, usilale njo, fanya haraka ureke. Kucheki kwenye reverb niliotumia hapa, nimetumia hii Valhalla plate, whatever. Ina settings zake. Na vivyo kuna presets nyingi. Yenyewe kama yenyewe tu plugin ukishaiweka pale inakuwa na some settings. Kama unaridhika nayo you can move on, lakini una move on nayo vipi? Kwa kuangalia hivyo vitu vingine vya muhimu zaidi, kwa mfano decay na pre-delay. Hivyo ni vitu vya msingi sana katika reverb. Kitu cha kwanza ambacho nataka kufanya, tutakwenda kutumia formula ya namba. Namba gani? 1060. Just remember this and kumbuka hii formula. Ukitaka kuseti pre-delay kwenye reverb or pre-delay anywhere, decay ya reverb, formula yake ni kwamba inabidi utumie namba 1060. Kwa nini tunatumia namba 1060? Kwa sababu muziki tunatumia kitu kinaitwa BPM, beat per minute. Lakini pia katika kila minute, kila dakika moja ina milliseconds 1060. Na vipimo vyetu hapa kumbuka vipo katika milliseconds. So, nibidi tutafute kwenye BPM hiyo 78, tutapata milliseconds ngapi. So, how do we calculate this? Naweka calculator hapa. Weke namba 1060, gawia BPM ya huu wimbo ni 78. Namba tumepata ni 769. Lakini hatutakwenda kutumia hiyo namba kwa sababu tumepata 769, basi ndo tuitumie hiyo 769. Hapana. Ili kupata namba sahihi ya kuweka kwenye pre-delay na kuweka kwenye decay, inabidi namba sasa tuanze kuichambua tuiganye, kwa sababu hii 769 ni namba kubwa sana kwenye reverb. So tunagawanya kwa 4 tupata 192. Mind you, ukichukua 192 ukija kuiweka kwenye decay huko kwenye mambo ya milliseconds na seconds, inabidi uandike 1.9. So tunaweka kwenye decay 1.9. Lakini tunakwenda huku tunasikiliza. So askanki mara nyumbani, mara na gita simu yangu kiganjani. Kucheki kiwango kidogo sana, kwa sababu decay ni ile kiwango ambacho ile reverb ule mwangwi utakwenda milliseconds ngapi baada ya kila neno kutamkwa. Kwa hii 1.9 kama imeenda imeishia. Kama unavyojua muziki ni kutumia sikio. Kwa ukishasikia unaelewa kwamba hapa niongeze kitu gani, hapa nipunguze kitu gani. Kwa hivyo hii mimi sijaridhika nayo. I'm going to naenda kuiongeza hii 192 na izidisha mara mbili, napata 3.8. So taweka 3.8 hapo kwenye decay. 3.8. Askanki mara nyumbani, mara na gita simu yangu kiganjani. Kucheki nani naona namba ngeni, hatu waliofata kweka simu sikioni. Nasikia njo. Yeah, I mean reverb imesikika kwa sababu tumeweka namba kubwa ya decay. Kwa hiyo by the time neno linatamkwa, ule mkia ile sauti ya mwangwi utaendelea kusikika kidogo after neno likishatamkwa. Then tunaendelea na ile namba tuliyoipata pale mara ya mwisho, ambayo tulikuwa tumefikia kwenye 3.8, ambayo kiuhalisia ni 384. So 384 tunaendelea kuigawanya ili tupate namba ya kuweka kwenye pre-delay. Pre-delay ni nini? Pre-delay kwenye reverb inasimama kama kitu ambacho inaiambia reverb kwamba reverb ianze kusikika muda gani baada ya signal kuingia, baada ya neno husika kuingia au baada ya sentence kuingia. Yani lile neno la kwanza linaloingia, reverb ianze baada ya muda gani kutokea. Ule mwangwi uanze kutokea baada ya muda gani. Kwa sababu ukiacha reverb ikaingia pamoja na neno pale mwanzo vyote vikaanza pamoja, maana yake ni kwamba voko yako itamezwa na reverb. Ndo kuna maswala yale, mbona najitahidi na mix kila kitu lakini voko inakuwa kama bado iko nyuma. It's because una mess up na pre-delay. Pre-delay is everything. Kwamba pre-delay ndo ina determine reverb ije wakati gani. Na kitu kizuri ni kwamba reverb inatakiwa hii signal kwanza ije dry kidogo, alafu ndio reverb iitikie nyuma.
kwa sababu reverb ni kionjo tu umekiongezea, lakini ukiviweka vyote vikaanza pamoja, ina maana mwangu utaanza wote pamoja na sauti, yani inapoanza tu sauti pap na mwangu nao unaanza, so vitagongana and flavor yote itapotea. So let's go see tunafanyaje ili kuweza ku control hiyo. So yeah, tunaendelea na ile namba 384, tuigawanye kwenye pre delay. Mimi napendelea kuweka namba ambayo iko chini ya 100 kwa sababu inaipa nafasi voko itangulie zaidi kabla ya effect. Kwa hiyo on this siku zote hiyo ndo formula yangu mimi, hata kwenye nyimbo zote ukisikia ambazo nimemix, that's the formula ninafanya. So hii nitaigawanya, let's say tuende kwa 2, bado tupo kwenye zaidi ya 100, tumepata 192 na igawanya kwa 2 tena para 96. So naenda na 96. Kwenye pre delay tunaweka ile namba kama namba tunayoipata ambayo iko chini ya 100. Hatuigawanyi kuwa points kama kwenye decay. Kumbuka hicho. So hapa tutakwenda kuweka 96. Hapa kinachotokea ni kwamba kwa hii tempo ya uwimbo, sauti itaanza, then after 96, baada ya milliseconds 96 ndo reverb itaanza kuja. So hiyo inaipa nguvu vocal kutangulia mbele na kuwa na nguvu zaidi. Skanki mara nyumbani, mara nagita simu yangu kiganjani, kucheki na ninaona namba ngeni, hatu waliofata kweka simu sikioni, nasikia njof. No, kisikiliza vizuri, sasa hivi kila kitu kimeseto, wacha tusikilize ikiwa na beat, sasa hivi na sound vipi. Skanki mara nyumbani, mara nagita simu yangu kiganjani, kucheki na ninaona namba ngeni, hatu waliofata kweka simu sikioni, nasikia njo. Fasta njo, mimi ni njo, nipo Kariako, wekinye njo, usilale njo, fanya haraka urekebisheko. So kama unavyoona sasa hivi iko more inasikika zaidi, tumepata yale majibu ambayo tulikuwa tunayatafuta. Kwa hiyo that's it kwa decay na pre delay kwenye reverb, au sio? Next time tutaongelea vitu vingine. Kwenye comments hapo chini niambie ungependelea tuzungumzie kitu gani zaidi, au sio? Bless, tips and tricks. Bye. See you next time.